sana mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Pole sana, ni kama leo nimekasirika kidogo. Kwa sababu jana walinifanyia nikasirike. Nilikuwa nataka tupige no, tuambie tumechoka. Watoto wetu wakatokea kwa barabara. Siana sitore imira barabara. Iroiga nesiarega kuhinyererio. Thirikari yo era mahori na tear gas. Na leo ndagekena turacaka yage kuokia mwana uretwo Alexi Masai. Huyo mtoto aliuawa jana usiku. Mimi nimesimamia kamiti ya katiba katika kule bunge. Nataka kutangaza hapa. Huyu mtoto wetu mliua jana usiku. Huyu ni nguvu ya waume wetu tukazaa. Huyu ni tunda la tumbo zetu tumebeba. Lazima tutapigania haki ya huyu mtoto. Watoto wetu wasiuawe tena wakitetea haki yao. Kwa hivyo tunapea aipoa. Aipoa tumewapatia siku tatu. Kama hawatatutolea yule askari ambaye aliua huyo mtoto, tutatangazia hao watoto warudi kwa barabara tena. Na tunataka our justice system to take shape and we bring to book the people who killed that child. It is constitutional for you to petition the government if you feel you are not properly represented. Kwa hayo mengi na machacha na waomba muombe wa gadhoni wa mshomba.